And as if that was not enough, at the age of 19, I got pregnant when still in school. Kwa ajili ya kusherekea our mental health wellness. Na kwa nini tumekuja kusherekea siku kama hii ya leo ni kwa sababu ya zile cases nyingi ambazo zimekuwa zikitokea hivi makaribuni ya kuhusiana mambo ya suicide. Na ndio maana timu ya leo tunasema suicide is a message, na kwamba sisi wote tuweze kuonyesha upendo kwa kila mmoja ili ya kwamba tuache kufanya watu wajihisi kwamba hawafai kwa katika hii dunia. Tunasema kwamba msongo wa mawazo upo, tunasema kwamba changamoto zipo, matatizo yapo, lakini isifike hatma ya kujitoa uhai. Unapojihisi kwamba umeghadhibika, umekasirishwa, maisha yamekusukuma sana, naomba utafute namna ya kujiliwaza kwa kutafuta ushauri, kwa kucheza boli, kwa kucheza mziki, kwa kuzungumza na marafiki, kwa kutangamana na wengine ili kwamba ujipunguzie msongo wa mawazo. Kiyoka mapeke yake, pia na wazina uwa. Kiyoka mapeke yake, na mawazo ya na uwa. Wabaki kuwa mpweke, na sinayo ya umia. Basika amba si suluhu, na sumu si madhumuni. Tofauti tofauti ambao huwa yanachangia vijana wetu kujitoa uhai, na sana sana si mambo ambayo si ya kawaida katika maisha. Ya kwanza, wakati ule unaona mtu yeyote hasa vijana amekuwa na tabia tofauti. Kwa mfano, mtu alikuwa ni mcheshi, alafu akabadilika, akaanza kujiweka peke yake. Amebadilika, anakaa muda mwingi ambao hazungumzi na wenzake. Tayari ni mtu ambaye ana msongo wa mawazo, lakini hawezi kushia na wenzake. Mtu ambaye pengine anaangalia hili jambo langu ambalo ninalo, ni nani ambaye naweza muendea, akiangalia anakosa. Pengine mara nyingi inaweza kuwa kwa sababu wanaoleta huu msongo wa mawazo ni wazazi, inaweza kuwa ni kwa sababu ya changamoto za kiafya, changamoto za kijamii. Ningependa kuambia wazazi, tusitoroke watoto wetu. Kwa sababu waweza fanya hivyo alafu watoto wakaingia kwenye shida. Watu wengi humalizwa na msongo wa mawazo, wengine pia hulizwa na vifo vikija mwanzo. Bora kuwa na ugonjwa kuliko hayo mawazo, tumeshajua kwa nini watu wafa kiholela. Mbinu ya kujitoa, kitu cha kwanza naweza sema ni kuaccept. Mtu akishakubali hali yake, ukikubali zile shida ambazo zimekukumba, unafungua njia. Ukiweza kukubali, ukiweza kuongea, tafuta mtu kama ni professional psychotherapist, kama ni rafiki yako wa karibu sana ambaye unamdhamini, kama ni mtu wako wa dini, kama wewe ni Muislamu ama Mkristo ama dini yoyote ile, nenda ufuate mtu wenu wa dini, pata kuongea. Kwa vile nilivyoanza kufunguka, ndio nikaja nikarealize we nimebeba mizigo. Venye nimeelewa mimi, hii inamaanisha kama maisha yamekusukuma, maana katika hii dunia stress ni lazima. Na kama stress zimekuchachia, stress zimekuzidia, usikomit suicide, yani kujiua, utangamane na wenzako, ushare, useme lile dukuduku lako, wenzako wakusaidie. Kujiua sio suluhisho. So mtu yote yule kama yuko na stress, yuko na matatizo, labda maisha yamemsukuma, yamemshinda, yamemchachia, atangamane na wenzake. Msongo wa mawazo na hata kile wengine kiita wazimu, sio ya kwamba mtu yule amerogwa, sio ya kwamba mtu yule ameraaniwa. Ni hali ambayo inaweza kutokea kwa mtu yeyote wakati wowote. Kwa hivyo tuwachukulie kwa upendo, tuwajali sana, tuwape ule ushauri, na kama yule ni yule ushauri ule hauwezekani kwa yule ambaye ana yule mgonjwa, aombe ushauri kutoka
kwa wale ambao ni wataalamu. Ituhakikishe na create safe space ya hawa vijana kuweza kuongea, kupata mtu wa kuongea naye, na hii inaweza saidia sana katika nzima kufanya nini, kuweza kutoa yale mawazo na tuweza kupunguza masuala mazima ya suicide. Jambo la pili, kama serikali, na hii ni muhimu sana na ninafurahia kwa sababu tuko na serikali mbili zote ziko hapa leo, kama serikali imefikia wakati tuweze kuprioritize swala zima la mental health. Mental health lazima iwe priority katika sera zote za serikali, serikali kuu na serikali ya county. The biggest strength you will ever have is to be able to show your vulnerability and seek solutions to the problems that you are facing. Hii maisha ni raha jamani, ni raha sana, lakini nataka nini, nataka uwe makini na usijidanganye na usidanganye wale waliokaribu na wewe. Tumechoka kusikia watu wameshajinyonga, sijiweke kwenye jua, jinusuru kwenye janga. Watu wengi wajiua, sio sisi kijaa hupanda, tumeshajua kwa nini watu wapa kiholela. Mimi ni brave. Mimi ni ko smart. Mimi ni ko sharp. Mimi siwezi kujitia kitanzi. Na sitamwacha mwenzangu ajitie kitanzi. Nitamuonyesha njia inayofaa. Nitampa ushauri. Kwa sababu kujitia kitanzi sio suluhu.